Kini mtazamaji, kwa sasa basi ningependa tulike katika kaunti ya Nakuru ambako kwa sasa tuna mwenzangu pale Victor Ogale ambaye pia na tathmini hali ilivyo katika kaunti ya Kisumu na hasa baada ya haya matokeo. Victor, labda tumetoka Kisumu sasa na tumetarifiwa kwamba mwanafunzi wa kwanza katika shule aliyoko Rashida na alama 423, labda Nakuru kukoje? Na hapa ndiko katika shule ya msingi ya Moi Kabarak, kaunti hii ya Nakuru. Eneo bunge la Rongai, na kidogo walimu ndio bado wanazidi kupokea jumbe, wanazidi kutuma jumbe. Kuna nambari ambayo imepewa, namba rasmi ambayo wanatuma jumbe, na jumbe zinarudi, na kidogo tutapata picha yao hapa kwa sasa, na pia tutapata kuzungumza na baadhi yao watueleze labda jumbe ambazo wamepata, wanafunzi wamefanya vipi. Acha nizungumze na naibu mwalimu mkuu, labda tutueleze. Tumekuwa na wewe hapa tangu mlipoanza kutuma, labda tueleze zile jumbe ambazo umepata, labda unaona matokeo yako vipi, sababu najua mjamaliza wote, idadi ni kubwa, 134. Naam, asante sana. Tunashukuru kwamba matokeo tumeanza kuyapata, ingawa si kwa haraka vile, inakuja polepole. Tumepata mpaka sasa hivi matokeo wanafunzi 8 kati ya wale 134. Kwa hivyo tunazidi kutuma zile jumbe katika ile nambari ambayo tulipewa, ili kwamba tuone kwamba tutajaza wanafunzi wote ambao walikalia mtihani na tupate matokeo yetu yote. Wacha nizungumze na mwenzako, inaonekana huyu ndio kama ndio komanda wao. Naona huyu kidogo anamshawasha. Hebu tutueleze, naona wewe ndio kama mambo yote, wewe ndio control engine. Tueleze tu matokeo yako aje. Okay, tukiangalia sasa hivi matokeo ambayo tumepokea si mbaya sana. Tunatarajia maneno mazuri kabisa. Wacha nitazungumza na mwingine tu kidogo. Tulikuwa na wewe mwalimu, mtihani ukianza. Tueleze, naona pia yuko kwenye simu unabonyeza. Umepata nini ama unatarajia nini? Asante sana. Tunaendelea kupokea matokeo ya wanafunzi, na hapa tumetuma, tunaona nyingi zikikosa kurejea, tujui shida ipo wapi. Kile ambacho tunasema ni kwamba tunatarajia kwamba wote wa matokeo yatatokea, lakini bado hayajatoka yote. Na Nick, hapa bado ndio tunazidi, na si hapa tu, baadhi ya shule ambazo tumepata kuzuru ndio walimu wale ambao wako shuleni, pia na wazazi wanazidi kutuma jumbe fupi ili kupata kujua watahiniwa au wana wao wapendwa wao walipata alama zipi katika somo hii au lile, na kwa ujumla kujua alama ambayo walipata. Lakini tumepata taarifa kuwa kuna shule moja kule Gilgil inaitwa St. Peter's Elite ambapo kuna mwanafunzi ambaye amepata alama 444, na labda wakati tutaporejea nitakuwa nimekimbia kule na tutapata kupata labda kwa hata kutafuta mwanafunzi ili tupate kujua hisia zake na labda maisha yake usoni angependa kusoma ili awe nini. Kwako Nick.